Tukisonga mbele, huzuni umetanda katika kijiji cha Sigalagala kilicho eneo bunge la Ikolomani kufuatia vifo vya wanaume wawili, mmoja wa umri wa miaka 34 na wengine wa miaka 32 walioaga dunia kwenye mgodi mmoja. Mmoja wa wachimba migodi hao alikuwa ameomba usaidizi baada ya kukosa hewa ya oksijeni, lakini wakati mwenzake alipongea ndani kumsaidia wote wakaaga dunia kwa kukosa hewa hiyo. Miili yao imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Mashinari ya Makumu. Mipango ya mazishi yao bado inaendelea. Familia na marafiki wa marehemu walibubujikwa na machozi. Kisa hichi cha kusikitisha kilitokea muda mfupi baada ya Boniface Otunga wa umri wa miaka 34 kurejea ndani ya mgodi kumuokoa mwenzake ambaye alikuwa amekosa hewa ya oksijeni. Tulipata simu ya kwamba watu wamekabwa na hewa ndani ya shimo, hewa chafu. So watu waliokuwa kwa shimo walitoka kule mbele wakaja kwenye shaft, ile shimo ambayo inaenda chini, na wakatoka kule kwa tunnel, kwa hadi tambaye tunaita kwa lugha ya kimombo kama tunnel. Sasa katika hiyo hali walikuwa wamesahau mawe, wale wenda zao wakaamua kwenda kuchukua yale mawe. Katika hali ya kufata hayo mawe ndio hewa ikawa kaba, alafu wakafa. Sasa mimi niko kwa kanisa, sijui kama amefika kwa mlango, akaniambia mtoto wako jaga hakuna. Nilisutuka, nilishindwa hata kutembea. Kwa hali hiyo, nimesema yote ni ya Mungu, hakuna mtu mwenye alimuua. Amekufa kwa sababu yeye ni mwanamume ume, alikuwa anatafutia watoto yake na mke wake. Siwezi laumu mtu. Wachimba migodi katika sehemu hiyo, wakiongozwa na Patrick Mukule, wametoa wito kwa Rais mteule William Ruto akamilisha ujenzi wa kiwanda cha madini katika sehemu hiyo, na vile vile kuwasaidia kununua vifaa vya kisasa ili kuepusha ajali nyingi zinazowakumba wachimba madini. Naomba sasa serikali ambayo imechaguliwa, mradi wajaribu watekeleze ahadi ambazo wametupa. Edwin Austin, Kurunzi Mashinani.